nataka niwaambie. Nyamaza basi. Najua tulienda kufanya uchaguzi, tukashinda. Hawa huyu mtu akaenda pale akakoroga koroga. Ikasemekana turudie uchaguzi. Ndio. Watu wengi, hiyo ni kwa sababu gani? Watu wengi walikuwa nafikiri sasa ikisemekana turudie uchaguzi ati tutawachana Uhuru. Sijui kwa sababu gani watu walikuwa naamini hivyo. Lakini mimi nilitoka hapa kwa ofisi. Na nilikuwa nimemwambia Uhuru, hii chunga hapo hapo iko Kiingereza. Akaniambia hapana, nimechunga kabisa, kila kitu iko sawa. Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Njee, sijui nani. Mwisho mlango kumbe ilikuwa wazi. Wengine wakaingia ndani wakaharibu. Si ndio? Mimi nikatoka hapa, nikafika State House. Kufika State House nikakuta rafiki yangu ako hapo. Sitaki kusema alikuwa anafanya nini. Kwa sababu sisi ni wazee. Sasa hii maneno sijui nini, mimi sitaki, mimi nataka kwenda Ichaweri, sijui sasa mimi sitaki, wacha tuachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia nikamwambia, wewe ni vile tu nilikuwa na heshima ningemchapa kofi. Ati sisi tuache, ati tutoke hapa.